mfuatiliaji na mwanafunzi wa darasa la Kinanda na Mwalimu Masembo. Karibu tena katika siku ya leo, tuendelee kujifunza kinanda, na leo tutajifunza somo zuri linalosema jinsi ya kutafuta kii ya mwimbaji au ya mwimbishaji. Karibu sana, tuambatane pamoja. Karibu sana. Na siku ya leo tutajifunza somo zuri sana linalosema jinsi ya kutafuta kii ya mwimbaji. Kitu hiki kimekuwa ni changamoto sana, hasa kwa wapigaji wengi wanaoanza kujifunza. Mtu unakuta anajua kabisa kupiga vizuri, lakini jinsi ya kutafuta kii ya mwimbaji ni changamoto. Tunapozungumza jinsi ya kupata kii ya mwimbaji, tunamaanisha utafute ni mahali gani ambapo mwimbaji anaimba. Tulishajifunza kuhusu kii, kwamba kinanda kina kii ziko 12. Kuna kii C, kuna kii C sharp, kuna kii D, kuna kii D sharp, kuna kii E, kuna kii F, kuna kii F sharp, kuna kii G, kuna kii G sharp, kuna kii A, kuna kii A sharp, na kuna kii B. Kwa hiyo katika somo la siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutafuta mwimbaji anaimba kwenye kii ipi kati ya hizi tulizozitaja. Yaani kwa mfano, ukakuta mtu anaimba, hujui anaimba kwenye funguo gani, lakini unataka umpigie mziki umfate kwenye kii anayoimbia. Sasa leo nitakupa mbinu rahisi ya jinsi ya kujua kii ya mwimbishaji au kii ya mwimbaji. Yaani ukikuta tu mtu anaimba mahali au mtu akianzisha wimbo, unaweza kumfuata tu. Kitu cha kwanza kabisa ni kusikiliza kwa makini. Ni lazima uwe na uwezo wa kusikia kile kiashiria cha kimuziki kinachokupa kwamba hapo ndipo kii ya muziki ilipo. Ni lazima masikio yako uyafundishe kusikiliza kile kiashiria cha kimuziki ambacho kitakupa kii husika ya mwimbaji. Kwenye kila mzunguko wa wimbo, kuna kile kiashiria ambacho ukisikiliza vizuri utakisikia, na hicho ndicho kinabeba kii ya wimbo. Njia rahisi ambayo unaweza kuitumia ni ya kumsikiliza mtu anapoanza kuimba mpaka anapomaliza mzunguko. Msikilize mtu anapoanza kuimba mpaka anapomaliza mzunguko. Alafu ile neno la mwisho ulisikilize linaangukia kwenye funguo gani. Njia hii ukiitumia itakusaidia sana, kwa nyimbo nyingi utafaulu. Neno la mwisho lisikilize liko kwenye mawimbi gani. Kwa mfano, mtu akaimba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Unaanza kumtafuta sasa. Ni wewe tu, tu, tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kwa hiyo lile neno la mwisho linalotamkwa kwenye mzunguko ndio linakupa kii sasa, kwamba aha, huyu mtu kumbe anaimbia kwenye kii G. Oh, kama ukishajua anaimba kii gani, sasa unaanza kumpigia kwa kufuata hiyo kii. Kwa mfano tumeshagundua anaimbia kii G, kwa hiyo tunamfuata. Ni wewe tu Bwana, labda akabadilisha kii, ukakuta tena anaimba
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hiyo neno tu ya mwisho ndo natakiwa ufate. Ni wewe tu. Kwa unaanza kutafuta. Ni wewe tu. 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 Kwa tunakuja kukuta sasa haimbi tena kiji, amehamia ameenda ki C sharp. Kwa sasa ukishajua anaimbia ki C sharp basi unamfuata. Hiyo neno la mwisho ninalomalizia ni wewe tu. Ni wewe tu. Tu. Ni wewe tu. Kwa hiyo unakuta amehama, kumbe haimbi tena ki C sharp, anaimba ki F sharp. Ni wewe tu. Hakuna wa kufanana na ye. Kwa hiyo nakuja nagundua anaimba kwenye ki G sharp. Kwa hiyo kama mimi napiga kwenye ki C namfuata na transpose kumfuata. Kwa hiyo kutoka kwenye ki C nasema 1 2 3 4. Kutoka kwenye kisi nasema 1 2 3 4 kurudi kushoto. Kwa nitabonyeza 1 2 3 4 nitakuwa nimemfikia G sharp. Kilichokuwa kinalia hapa kabla sija transpose kitakuwa kimehamia hapa. Kwa hiyo naweza kupiga sasa. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Kwa tena kutoka hapo sitaweza kupiga tena hapa.
kwa inabidi nimtafute tena. Hakuna wa kufanana na Yesu. Kwa nakuja kumkuta yuko hapa. Hakuna wa kufanana na Yesu. Sasa kwa sababu mimi nataka nipigie kwenye kisi na siwezi kupiga hiki D na mfata. Nasema kutoka hapa nilipokuwa amepanda mbili kwenda kulia. Moja mbili. Kwa unabonyeza mara moja, mara mbili. Na kwa nimemkuta alipokuwa anaimbia. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na ye. Hakuna wa kufanana na ye. Hakuna wa kufanana na ye. Bwana unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza. Hilo neno la mwisho, unaweza. Hiyo za, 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 za. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye mwamba, mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Ilo neno la mwicho mba, mba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba. Tufani napovuma sana moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Kwa unagundua naimbia hapa kwenye E. Basi kutoka ki F kuja E ni hatua moja kwenda kushoto. Kwa hiyo natoa moja. Tufani napovuma sana moyoni mwangu. Ngu, ngu, ngu. Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ulivyo mkuu. Ulivyo mkuu. Kwa unagundua anaimbia kwenye key A sharp. A sharp. Kwa kutoka C kuja A sharp unatoa moja mbili. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe. Ukitumia hii mbinu ya kusikiliza mwimbaji anavyoanza mpaka atakapofika neno lile la mwisho, kupata kia mwimbaji ni rahisi sana. Kanuni hii utaitumia kwa nyimbo nyingi sana.
itakusaidia kwa nyimbo nyingi sana. Ikiwa utakutana na changamoto kwenye kutafuta key ya wimbo, basi tuwasiliane kwa namba hiyo iliyoko hapo kwenye screen yako. Usiache kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la Kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye screen yako, na Mungu akubariki sana.